Hali ilivyo kwa sasa maeneo ya pwani. Kwingineko ni kwamba muungano wa wataalamu wa magonjwa ya watoto wameelezea kugadhabishwa kwao na uhaba wa chanjo za watoto nchini. Muungano huo kupitia taarifa unasema kuwa taifa linatazamia mchamko mkubwa wa maradhi yanayozuiwa na chanjo, hususan miongoni mwa watoto kama vile polio, kifua kikuu, kuhara, homa ya mapafu na ukambi. Wahudumu hao wa afya wanaitaka serikali kusuluhisha uhaba huo kwa kutoa bajeti ya ziada ili kuweza kuongeza mgao wa ufadhili wa kusaka chanjo, pamoja na kuhakikisha kuwa wanaosambaza chanjo Kenya wanalipwa kwa muda ufaao. Affected 10 counties has also been attributed to the